Nikwati ya watinda nesa vani mutongo TV ngwatu ya mukamba twaza wakondo kweta wakibwezi niko vyo ndo mwana Mombasa we aya tukite kukuna kilungu cha uya ne uya na muthenya wa umunthi twakoma na mundu mukomwe waisie pa matundane ne bobeda wa mbesa sia kwene simapata make kumanda leu na sindu ile ingisi onde tha yu ni wake ni to Steven wa makalimu ndi wa kilungu ne tumana wenda kwa mbesi biasala no tona kwambia hata tona kuikata nikanda with ne wa succeed na ne wa kwata mbesa mbinge watinda natinda nesa we you ila mundu wa kuya umwelesia wasi yako na uya witata Be kwa masito ni to Clementina Wandolo. Ni tuko mabaki bwezi kota matunda kana fresh juice na ujipawa. So weka Kuseuvya. Nika Kuseuvya. Wa muye kinduki fresh ukasobye mo direct kuma yembe ni niki pandu ba kuthi kosa yila juice sisobe kwa company no kaito kaye ba kwate yandu. Kinduki mwetunda ye fresh yumeta mondane ni tha ye yes yo muno mene yito nondo ila tuthi twaseto wa soda with Nzia. Okay. Zevele twanywa kana yalikebuni yito ithai amfu mwene wito kwa u niso kitumina muye kabai tunda yetu kwa hospitali tuthi twose to yeyo kote kindu kila twoko twose baya ndukane kisobeto na gas kikuka kitwanange miyito na ovoma we maingi beto yo lwanthi nikiwa muye wambe ya specific wale da no ubingo yo utumia kwanza nigona uyaone kwitha nikindu nitha kitha akili nchethiwe ni akili ne kuma ndisoma na someye uya nikita hospitality before to the muno ni ivinda tayiba ya akili kietha yo ni wagwa nangoni yakukana muthano monga bingwa kindu cha juice kana ke skulu nigetha kesi kemina form 4 ninja kila kia kuitha kayenda tumwe ni tumwe ni lakini ni specific na esi kana ngeka hospitality women form 4 ndi mina form 4 na wene hospitality wona kuthi mahoteli manene kuthi kwekia kukusava ndu kana wona juice nona ku mahoteli ni manene kindu siambe lakini lana vikia school ya hospitality na soma na idhani na idea uno twasome thondu mbesa seli to manga undu welita kwika nikendo kwa tembesa nigona kwa tia akili si yako kwa bingwa kimba siako whether yo mundu ailite kwika ta nikenda kwa tembesa nikenda mundu kwa tembesa lita kwitha na idea mbingi okay ni walita kwitha wena mutoa na mbisi chao nikenda ni kwa tembesa yes ni business ya ivangweka nikenda ni kwa tembesa stia ingimeasia ambia fruit juice nikenda ni kwa tembesa mbesa ni manda wa through kondo konge kwingi lakini nyena muye kani mande through fresh juice nondo ni kindu kila cha ngone kwakwa na ni kindu kila na specified ni school na mina school na kwata this amount of money nisongwa ambisha pe mundu waendie wethe ya ekete uyatono wa ku influence kana idea ya kuta fresh juice wosieva idea ya kuta fresh juice twase ni kindu kinda kameni ni kindu ni takama ya kuitembeta matunda ni tembea matunda na ujipawa ndo ni chonisa most of the time si choni nusa pandu ba kutinda nita kwa sia mukate kana nyao I prefer kunywa juice kana uji ini kulia what is ujipawa ujipawa no so without so betu na ndoma manga makwasi jugu ulota nyusa aiki akaskari ni yitu yeta tu wata bia tu weta honey tu weta honey ni na goba once example of it ni that na once ila tu kwasia tu maanisha honey asali na alama ta nyusa asali na nyusa askari so ni ukuli ati purpose yake pe uso twenda ngima mtu ngima kana wa kawaida so this ujipawa niki we special muno with a we special ndo tia ndo ngima utana kwa afford mbe kote sawa ndo tia sawa vina kana ndo sete sawa laisi ndo utana kuita kesa kwithia weta muta ul mundu utani wo utia sara na vya undoto noto ute ya muthowi akona zimbesa mbingi lakini twitha ni balance yete kiwango cha ka 70 kana kayana wakala kila mundu utona kwa afford na wajua kali usoswe weka mundu atanywa
ongela vina mwene twende nambe so uzewa uone jam ongela vina kodi ko ma kwenza ndi kano kukwa kiwo ibinda yate ne ando meya wa manywe sindu taisu oyiyu we mutu wa wembe ndina sene muthuku withiwo we mutu wa wembe ulo manufacturing yetwe industry ne lakini nyine thino we nduma ila yinzito muthangani no we yanga ila yinzito muthangani yeya nila tukamwita ng'ombe ni sito no likaje yeya usoso usoba gwa yeya ndo soba gwa kiwo yeah nini okulia hii tuyandwele nyendi nyusa ujipawa na kuno nyusa ujipawa tuna tofauti mio labda thina waku ni wa yeya na ungi no nyusa yeya bikwa hii nyene nyusa ujipawa ayi wono nyusa ujipawa lakini nyendi anyo ujipawa emwe ndaleta ku introduce kwa ujipawa ndikwa itu ina tofauti meito ina tofauti waze wono nyusa na kwanti nyusa ni kwitha tofauti so tofauti ne cha for example nyena ku uketha nyendi anyo ujipawa na kuno nyote difference nya binola neleta again itakwa chigwa we with the kwitha we na we gain it plus what you have now twase yuma tongela utona kokilia njokilia tosanete ki ando asomuyo anyway haya tusonga nambe yunenda kwa muko une bingwe ujipawa na fresh juice nethe nena chao na chao capital ne kindu kila kiambe kwitha we na chao haya niweleta kwitha we na that idea ya nebingwa kindu kiki songeata mama nchata kwa kikamba niweleta kwitha we na metalatala kiki kamba so we metalatala which is wale whether we chao na chao ubangire chao kwitha we si kila miyoela ukwambia nayo niweleta kwitha we si machine we operate ata nundu chandu ndemeza nese ku operate machine ongakuya uke bawe nsabe se ujipawa ndwesonzo kwambie na capital na ile than numba nitimbe siana tambuko hiyo ni serious ngondo bingwa we serious no kwendo bingwa weleta kwitha we na 50 and above 50,000 yes aya ndilanga nilie ini tho wacha una kina ne kanada zi kendo kila meni cha kuthowa nundu ukita ku blend ni the blender itself any blender katika ujipawa ndo tumia any blender nundu we blend kindu tajugu yese kuwetha ye butter ni tumia vitha mwingi kwa wereta kwetha wina blender yina motor ye energy yolo inywete ujipawa uketha yina ni sikitumita wa power ni weleta kwetha ngi wina kama shino wata kambe ziana 10 to 11,000 yes. Okay nino mabuko na osa next emi yo tumia ukasavia ujipawa na cha the vicombes and nyendi tumia nzelela ya tena wasi ya utumia cha nitumia nzele wese ibinda yitwela twa ya watu isiana twa ya wana sime tutweli totumia maitu mambi kuya usunya one nzeleni kwa na prefer nundu usu ni kindu special kwa ndo maitu na konele to manda kindu kilo onzele of which ni nzele lakini ne ya isobetu cha isobetu ni plastic okay nzele ayo kintu amana dhoa nzele pensele be otupa kule kintu amudemba yo to sio tutana kwa customer mbili dhoa otupa kule twa yellow titwa yellow ningi no mukamba ningolia bitha kintu cha yellow dhoa kingi cha niweleta kwetha wina induma sawa ama ngasi ndo taifu matunda itunda nayo blender wala nitumia yako blend matunda either yetu in one either na kama kanene na kange kaini kwa kaini kwa ndumia yako blend ya matunda kwa tole matunda lao wadha nini dhana maembe ma watermelon mafakado ma cucumber passion masungwa matimo ma pineapple mababai kila itunda yonde kwatika nao kama so usoba se juice sita wata na sita wata nita na cocktail ibula chaona cha ni lebula nitwe matunda omonde lakini either yona nite one by one ni either form yete so whether I get chaona cha for example yembe yeyu ifakado asumonde okay yue ni wakiwa bingwa huyo no
Evinda yambe pyu wekele vinda na tayikwata customer wambe. Ndogira ngaimo bya nondo na kwatie customer ndabingwete machine. Ata you? Na kubingwa kwa nduka customer aunjo baba yangu le nyangu bingwa. Na mwa ne bingwa fresh juice na ujipawa. Ambe ani mweke juice. Evinda mubya no suna ina matunda na ina yeyo. Ifakado na yembe. Yuni yana bingu yenayo. Ani wa customer wako ambe kumbia ni moyo service juice na tesite kunya machine. Ko na ken ni wangamie etela ne so bia na bingu machine na mu service. Umuntu we na machine so na ujipawa we na hani na matunda aonde. What is the vision? My vision ni kubingwa kendo kenene. Kendo chao. Ni kubingwa nduka nene ya matunda na still ujipawa. Okay. Na ndio ndikia anything to do with bakery. Nini soko bake. So twasi ninasioka I've come back after 5 years ninasioka isina miaka 5. Kwa nenge visa wana ile tukwenda baba ile hata. Kendo chambe etha no kambithia ba ukethia ni. Twasi bala weyu na ile tukwenda baba ile hata after 5 years. Wele tukwithia ni bandu ni panene. Bandu at least we kala no kwekala ndi. No kwetha we comfortable no kwetha we set ndo kwasya bana kwetha set it. Kono Mombasa wina vina. No Mombasa lakini no ngina wetha wena kafana. Okay. To preserve customers yako. Okay. Challenge kila kinene pyo. Wachona kumambe yawe anicha. Challenge kila kinene no aliene uko sakendo kita wa Yanga. Yanga ni yake. Yanga ni ya ujipawa. Yanga na kwa sa Yanga nene tomea ekwase. Lakini customers yako mbingi tevata na ekwase usoni. Customers yevata na Yanga. Sia customers yako sivata Yanga. Na yote tuminiki na ikia customer usowe na Yanga na wina ekwase. Na niye kwenda kuwi Yanga. Wa Yanga no kwekala muno lakini wa ekwase ndo iminona 3 hours utanangika. Otu hoki. Wanangika bisa bila. Lastly, tazi ninyewe nini pingwete ya wa juice na ujipawa. Kwa muthenya musio na tondonyo kwa mpesa. Kwa muthenya musio kana mutuko. Musio twambe na musio. Musio no kwata 2500. Profit kana Profit. Yeah. Profit. Na la kwa thuka pio. Hai kwa thuka ndio no kwata amana mwanza. Tongeli omwe bandu. Ndukwata jana. Jana jemwe. Iyo yana ndukwata. Twelesi mundu ekibwezi enda kukaba anyoso ujipawa na fresh juice. Okay ba, ngana tumi. Ni located bandu ba ndukani ya Vipingo butchery. Ka street ne Kevundene. Kana ethando kwa na Vipingo butchery ando ingi nimetha nesi kinatwa sako bala yitha. We kinatwa sako ni tha nena kibwa chako cyandikitwe Clemos fresh juice and ujipawa. Clemos fresh juice and ujipawa. Yes. Ni muvya muno ndo nena na Mutongo TV. Nathuthi andu ingi ne mama na maleto nyo juice ende menda kuthesia ubyobu magoka aba muvya ndo nena Mutongo. Yes. Ni muvya muno ndo museisia ndo agusese kilungu chawe ne ya Mutongo TV ngwatana mukamba neta wa Steven mwema atu ikibwezi ne twa konange wana Clementina ni kwatana wathutheka tokomane thini wa kilungu chake. Mwana museisia Mutongo TV ngwatana ya mukamba kilungu chake le cha uyane kwatana watindane sa beke ndo kitawa disruption ya global supply chain. Aya kwake kamba kuvingiisika kwa Nzia ya 10 ya siendo kuma balaisi wabewa bagabe mundu lo kutumia niyo tunena ni semuthenyani wa umunthe kindu kiu ni kituma biasala ikuneka cost ya kana price kana thwa wa sindu ila kwenda kutumia wambata sindu ingi kwitha itebo wandu asimo tunanese muthanyani wa umunthe ni tawa Steven Mwamatwe na mutaalamu ndini wa studio na kutethesia kutanyuka maundu wa kalivu ndini wa kilungu watindata na sabi bwana Steve na kwa natindanesa
kwa kulikuwa kethia musesi amana nake umanondo ati musesi wito ni na ukethia na ni karibu kilungu ni kito munde ni kwatia ni wende na usoma wasindula te that discuss ba nondo nisindo si no tethio muno kwa Nzia mbingi katika mekalile wila tikala kila muthenya ukuya biasala ni kwito kwesitwa nitawa Robert wa Mutune yeah. Okay. Global disruption of supply chain kiwe kesongo you kendo kyo kwa Utandithya wa kawaida na consumer mundu lo kutumia sindo kimaanisha hata kwake kimaanisha katika economy undu dirani ya kile muthenya pekendo kitawa supply na demand supply ti undu ukwata ketha ni goods kana sindu ilo thawa ciondo ciovikia na abe kindu kingi kitawa demand ni ndonya kwikala kwa kilungu kia nata ndena stock fulani ndukane kwakwa ni kuthinia customers ingi kana bailiata kwa uyu disruption ni stock ya kondo itha flow ite ukethia ketha ni thawa ciatacie mutu na mutusu undo ni ukwata ukendukane kwakwa ibetha bena KCA that disruption alone niyo itonya utuma either profitability kana biashara ya kondo itonya kuendea itonya ku affect kwa kilungu kila gwitha ndena supply isu katika shelf ya nduka yakwa twazi interesa ngano wheat yes na yuma Singapore isu ni example yeah ndisho ana mabanda ngano yuma Ukraine yeah nito likabuka Ukraine na Russia twazi you example yuma Singapore kwa tunenge you example ya kindu kimweta kiucha disruption nikana kuvingiisika undu kitona kumila example ya cho na impact ya cho undu kitona ku affect mundu lokota na lokwe tumia ngano isu kindu chambe kwa musese witu kila ile kumanya ni ila wabunde cia andu kana ila wabingwa nduka yaku sindu ila uthawa cia bau ni kwi mundu ambe ya uthawa cia esi product isu yaku na bongo utetha esi product isu na aizo ya kuthoa product isu na ituma ndona yo uthithia kila muthenya kana ibinda yende okona esio chao product yaku fulani now kedhani ngano yaku na you metatasi Singapore as you have said it kwa ngelekani ku Singapore kulese obyagwa miondani nikutonya oka kuketha na omugomo kwa thukumi alamethi ya kumiondani na kedhani kuma mundani mpaka kwa production factory betha mugomo mayema niwa siendo ta mbesa misala you ketha store ngano ila meikethete ni yakuwa ya supply wa yathela you by the time resolve mugomo usu na macioke ingi miondani na factory ni Kuseuvya ngano isu ni kuka ya affect supply ya kuote nondo by the time ilodiwe kwa ship na sioke sidok na tambie ku supply ondo ti supply yawa with their stock ila taina yoketha a demand ya biashara yaku ya tasia bells ya na thimwe kwa chuma kimwe na thinola wikwe Singapore ni wamina tasie chuma ile that disruption alone neyo kaete effect ya prices kwambata nondo ila wethi ando ingine mekwenda kindu ki na dukane mbinge kiikwa ukwesi ndo ithela dukane sio ndesa vale omwe wethi ya ketha you are my competitor na no tewa mina na kwa nini tiality cia nona nondo ningwenda ku cash in kana ningwenda kuseuvya mbesa cie ulangu nondo ninya nguta kindu kini choka kila kita monopoly withiani na mbatia thoa panini nondo andu ala mekwenda kindu ki maibange matonya kwikata kukithoa kwa impact ila nene withia supply etha yindi gangu lilikanio tene ila ona sindu isu la soma school utambita ku advance or supply and demand ya iko nesio principle ya economics ila nene you supply etha yindi demand ne ambata na demand ya ambata withia you though ye kata no athiolo kwa that disruption alone itonya kwetwa ni
andu makomie bandu maikathu kume nitonya kuke kambatia matho wao kethia ti andu ingi matonya kubikia kindu ki dukane so elano akanyina thelelwa na kunyo atiwe wita na ithio nthene tunatesa na wambatie thoa kou ona andu mathoa cio nthila wena cio man shepe amwe motiwa matathowete consumers mundu lo kutumia sindu isu atona kuyanesia demand isu penzia ya kuyanesia demand isu yake for example no nendanga no kila muthenya na nitwaka ithitwa atasia thalatu atasia twetele kuya macoke wia ningi pe undu you consumer mundu lo tumia sindu isu utonya kwika kana u akino athala pensia bingi anu matonya kutumia cia kukwatia kana ila musongo weta the interim na yambe ni kusicha kindu kita alternative kana ketha tasia ni brand imwe ya ngano they were affected na yoni yona amanyie kutumia ni no nithi kwa brand ingi ngano itonya either you in another country ta India for example na ibinda the language nditumia ngano yesu imaanisha labda ketha ndukani kwa ila nazoia kuthoa brand ino ndivo you know ni familiarize ye kana no ne vundise kuthindukani ingi ndazoete kuthoa nikena ningathoe brand ilenge na ni thali period yote thali nzeo muno kwa consumer kana atumi nondo witha wa switch kana wambia atumia kindu utazoyanite nacho na nicho wiwa andu mambia kulonsa kana kwasia ningukola brand fulani nondo thoa ni nambatie kana ndi kwendukane na yutike yotumia kindu tutazoya no sio kwa consumer kana museisia witoke thia sindu sio ila si sokoni ne we test it nondo ndukese ukakukwatwa abruptly ni kindu cha umandukani with you wambia kutumia kindu kingi like no ni mention product tenela taya nini pe mukate weta wa Elliot's whether awe muno lakini yu mukate wa Elliot's wa thalile lakini ona walilika nondo Elliot's ya samana mikate lengi tutho wa umonde thithana tofauti nene na ndo ala ma test ye mukate wa Elliot yu kasioka soko with ya wa the supermarket no we mekothoa maitha maendo manyakana wisa mundu wa sama lakini nondo wa kila mevunditie kwa you no sio kethia ni wevundisia kuya sindu cionthe kana kutumia product cionthe nikenda kethia wa manyocio wacio na kila kitonya itha kitonya kunenge challenges wikitumia pe example ta company to KFC utesa chips na nguku ebinda sio kie masia chips yo potatoes ma kwase tunatuma kwase potatoes malumo matuka na mumandhi sianza na moka supply yamba kungama na pandu pa kwenda kwikalo kana kumandha angi maybe matena quality la menda amambia kuwa ngima na nguku kiu kiasiata then wa in this context ni kwatia katika kila biashara ni na standards yayo na standards yayo kethamia ila ikambuni nisu ni saubitwe na so kethia maisa ku compromise kana mayitikila kuthosia kindu kithani wasamie maluma KFC masama ndomwe ona wathi KFC shop ila whichever area within the country with their masama ndomwe and that is worldwide no mwana soda wa Coca-Cola na yubando ba mathosia kindu kingi matakijaribu na nondo nimethama manage mpaka production ya kuya magumasia malu ndo I remember maisia magumasia Egypt you isuno Nzia yo ya Utandithya na ila mambiye kuthose sindu inge isu ni confidence make iye kwa atome imasi ndo sio nondo ila mamea malu kwito titumia malu alati tiki takananimo meku deliver kila muzoete you ethia ila malu moka back in supply customers ne maingi ba nondo manoni kana kambune nditonya otwethia just anything kambune ne that credible kwa kila either it's no strategy na sometimes no they artificially created nikenda ma test loyalty ya customers more ti lazima kana me the supply ya malu more itaibo
Nondo, that is what they told us. Okay. Tiaina evidence. So pakwa musaize to asia pe alternative no woman the kin ukambe like ndo kinge tofauti in the meantime watelete. Yes, yes. Na yo kicha examples ya pandu pa ku malu ange kana kulea ku mawengima nekona nya kana even on a more andwala mota siendo na mono masisi alternatives you ka consumer You mudhosia wa kiendo ni lazima uweka biashara yako uketha usiaitie side cionde. Okay. Uketha no usiaitie yo pake side na siendo hii inato akwetane. Okay. Inokie kwitha na impact muno sokone vinda ya covid. Nondo before covid woka ukethia dunia ndinakwatene sana muno. Na unethia ngalikwenda ethana thina side ino ngine tonya itha ibingukite. And I can remind you, vindaila kwa ina kau Afghanistan kana Iraq, wai kau wai munene. Lakini ndwa aidha na impact nene katika global economy. Lakini yu kiendo kenini kikilia chethe okethia ni cha affect almost kila sector. Okay. Nondo wa dunia ni nakwatania muno vinda ya covid. Na ingwatania mona useo wayo. Okay. Na yu maendeana kwitha marilaite. Na yu bandu bakwasia you are going to switch to another product. No with na uketha we bundise na wabundise customers sia kuma tene neither an option ya product A B C nikendo gethia we siketha A neither itekwo B no ithogwe kana C no ithogwe on either level of profitability neko there dithe yakwa ibinda ya sanondo this global disruptions yekala muno. Okay. With the itonyo last tasio for a year or less. Okay. Na maisha mai normalize. Yes. Ukraine, Russia, Gaza, Israel. Ithi tamu Kenya, tamu Kamba. Pe undu yitu affect, pe undu siete effect. Ni economy ya Kenya ya affected muno nundu wa kawa Russia na Ukraine. Niki. Nundu ketha no lilkene in our country tena ikwetha na extension officers ma agriculture. Na ukethia not ikwema. Lakini tokieta bikabandu wethia yumeonda yo ku neglected time awa. Nundu itazo iye ku import ya mbemba tikatewa laisi banga no na maleu maingi. Lakini la kokie kwetha kwekiwa sanctions kana Russia wethia ela mambiia kausu you shipment kana maleu ala maumao i Russia na Ukraine ni masiewa Nzia ni ila si Islameli ni mokie wethia you alama nini mekuwe mabanda thoa. Na by the time channel chu kibingo ke nondo kibingo kete na ando alama ne dami ondani maima mahikwa. Nondo mwekilia mimi ondani ukewa ndekesi yesela kwa yolo. By security. Na insecurity even globally, not just Russia kano Israeli. Pando bonde bala na insecurity. Neba eta insecurity even kwa passage kedane ko ukangani ukethia shipment ndinetha ila isi na hii become costly nondo nitwanya either meli ila yetete leula tiotegemea muno ku itesila ukangani tena escort na you kedane escort yoka na added cost. Okay. Ko cost yesi yoka kubika mebukone kwa andu ala mekuko consume chao kila chaetwe. Okay. Israel na Gaza pe undu to affected. Israel na Gaza ndina amba ku affect our economy. Okay. But over a period of time uka escalate kana ukethia the other countries ila itona either si affect wanuka ila si in the Gulf. Ndita Iran for example na kula kuongetona either tumasia mauta kuka affectwa. Na maidhi ya mailiki ila kaoni osu with ya labda kwekiwa sanctions kana even passage ya oil to our country nito na either disrupted. Okay. Na directly na kuyesune ya mbata siya thoa. Okay. Wa commodities hizo. Itu imene kwa ndine wa second nini? Yeah. Kau wa Russia na Ukraine. Yeah. Uambate iti yankalama ya mekalele Kenya ata. Ukese thea kitungu kita wamba sambinge pakiti ya sukali kana siendo siya mdhembo su mutu you na kuya ukasisi ya production na consumption ya ndeitu ya Kenya tea produce ya siya mbinge. Okay. Na Kenya isi wata kuproduce tea
and coffee. Lakini when it comes to production ya commodities ile ingitaiswa weta binge suma and sianza. Na even other farm inputs like fertilizer suma Russia binge siasio. Kwa if Russia cannot supply us with fertilizer, wethia mwemiola ubanda mayani, I mean not mayani, ubanda mbemba ku Kenya kwa large scale, kana ubanda osukali ku Kenya, fertilizer au kwa na mbesa siye yolo. That is before serikali yo kenengane subsidized fertilizer. You serikali ni ende na kufufua sectors nondo ni na umeitwa muno ni that conflict. Lakini you say in the coming a few months teda tiende na kuepukana na garamela humanity na kausu. Okay. We are doing well. Nitwamina but shumi naendelea kule eno ne ya mweso. Na bato onyeke okethe ya silikali imwe si ande imwe ikatumia disruptions ino maybe kukenga enende kana kutumia enende na hii wese there ne mambati sindu imwe na mailela sindu hizo. Ndienda ku blame serikali si ande muno lakini it can still be an option. Okay. Nondo serikali yaona bandu kwenda kosa revenue. Nitumia kwanza zote zile zose revenue. Na nuisi ando ingi metha mayone kama isi kila kiende. Kwa serikali na kutumia ochu ikakengethia mwene ndi. Lakini okay, tikiseo lakini maybe serikali ne tha isi yes Nzia ne no sa revenue ne kutethesia mwene ndi ngalikone ngi. Nimobea nondo nana. Thank you Steve. Nimobea mo na musaisi nondo sia isi ya Mutongo TV ngwatanya mukamba kilungu cha kele cha we ne we ni tawa Steven Mwema ne cha la tukumanele ngi kwenda ni kwamwe.